Kwa jina naitwa Angela Nalini, ni mrajisi msaidizi wa vyombo vya ushirika mkoa wa Pwani, lakini vile vile mimi ni katibu wa warajisi wasaidizi wa mkoa. Ya leo tulikuwa katika mafunzo ya kutumia mfumo wa TEHAMA katika kusanya mapato kwenye vyombo vya ushirika na kufanya shughuli zingine za kibajeti kwenye vyombo vya ushirika. Sisi ya mafunzo kwetu ni ya muhimu sana, kwa sababu kwanza yatatusaidia kukusanya mapato katika tume yetu, tutaongeza mapato na ufanisi, kwa sababu unajua taasisi ili iende lazima iwe na mapato. Lakini kikubwa zaidi kitatuongezea, kitawaongeza uwajibikaji wale watu tunaowasimamia. Unafahamu vyama vyote sasa hivi tutakuwa tunavitambua, kama tulivyoona last week tumefuta vyama ambavyo vilikuwa hewa. Kwa sasa hivi tunaamini tuna vyama ambavyo viko hai, tunavifahamu, tunavifikia. Kwa hiyo tutaongeza pia uwajibikaji wetu na uwajibikaji wao.